nchi inapoanza kumwaga damu za watu wasio na hatia, wewe Waislamu, wewe Wakristo, wewe hawana dini, nchi inaingia kwenye laana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaribu kuepuka jambo hili. Wale Wakristo wa Biblia mtafahamu vizuri. Bwana Yesu alipokamatwa, kama unavyojua Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alipokamatwa, mwanafunzi wake mmoja anaitwa Petro akachukua upanga akamfyeka mkamataji. Lengo lake lilikuwa zuri, wanamkamata bwana wangu ni wafyeke na wao. Bwana Yesu akamwambia Petro, ulichokifanya ni kizuri. Unanitetea mimi na kuniondoa kwenye tatizo kwa kutumia upanga, lakini mimi nakupenda. Ile Mathayo 26 mstari wa 52, Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wowote waushikao upanga wataangamia kwa huo. Maana yake anayeua kwa panga naye atakatwa panga. Na habari kwa nyie watekaji, acheni. Na wale mliowateka waachieni, mwachieni polepole. Release polepole, mwachieni polepole. Kama hayupo mtuambie. Waachieni wengine ambao mmewateka, waachieni. Mtaifanya nchi iwe mahala pabaya. Niwape mfano wa mwisho afu namalizia. Ukiona kwa mfano jumla ya watu wote waliotekwa na ndugu zao na rafiki zao na majirani zao na sympathizers wao wanaona huruma. Jumla ya watu wote wanaomwonea huruma Tundu Lissu kama yeye, kwa sababu wapo wana CCM kama sisi tunamwonea huruma, kwa sababu mtu anapokuwa na brain ni asset kwa taifa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaacha vyama, tunatumia ubongo wa mtu kwa ajili ya kujenga taifa. Kwa hiyo kuna watu wanamhurumia Tundu Lissu, wengi wapo na wenyewe. Kuna watu wanamhurumia Ruhagampina, jamani Ruhagampina amezuiwa, wapo na wenyewe wengi. Kuna watu wanamhurumia Heche mwenyekiti ambaye anakwenda kwenye msiba wa kumzika Raila Odinga, amezuiwa pale. Leo yuko kwenye matatizo, hatujui yuko wapi. Unaona mambo yanavyokwenda. Kuna watu wanahurumia makanisa ya Ufufuo na Uzima amefungwa jamani. Mkusanyiko wa watu hawa wote, narudia tena, funga milele, utekaji haukubaliki. Narudia tena, funga kanisa mpaka Yesu arudi, utekaji haukubaliki. Hatutakubali mtu atekwe, awe Muislamu awe Mkristo. Makanisa ya Ufufuo na Uzima ambao mimi nayaongoza ni kiongozi wao, yalifungwa kwa sababu mimi nilitoa hotuba ya kupinga utekaji. Unaona sasa ilipofika. Unaona ilipofika. Sasa unaweza kujiuliza, mimi nilipinga utekaji, makanisa yakafungwa. Ina maana aliyefunga makanisa na utekaji wana uhusiano? Mimi ni swali lile, sijasema wana uhusiano, ni swali. Kwa sababu mimi nilikemea utekaji. Nikasema utekaji haufai. Makanisa 2006 2006 makanisa yamefungwa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote yamefungwa. Kwa nini? Nilikemea utekaji. Sasa ina maana kuna wachungaji, mchungaji kiongozi 2006 sasa hivi wako mitaani, hawezi kuongoza ibada. Kuna maaskofu wetu 32 hawezi kuongoza ibada. Kuna waumini 3 na laki kadhaa hawezi kwenda kwenye ibada. Wanawaza nini hawa watu? Tumeamua sasa, basi wamefunga, tutumie njia ya kutafuta haki kwenye vyombo vya haki. Hatujapata mpaka leo. Mpaka nikiwa naongea leo, hakuna muumini wa makanisa yetu, kanisa halijafunguliwa mpaka leo. Kwa nini? Umekemea utekaji. Narudia tena, funga milele, utekaji haukubaliki. Narudia tena, funga kanisa mpaka Yesu arudi, utekaji haukubaliki. Kisa kimoja mimi kilinitokea kule Tanga. Nimekwenda kuhubiri mkutano, baadaye kuna hoteli moja nikaenda kulala. Ipo mpaka leo na naifahamu jina. Kwa sababu ya kibiashara siwezi kusema. Tumeenda kule, nimelala hivi. Nilipolala nikaona mtu kwenye msingi. Amelazwa kwenye msingi, binadamu kabisa. Kwa macho ya rohoni nikamwona mtu kwenye msingi amelazwa. Kabisa kabisa. Nikaanza kushangaa. Kuna binadamu kwenye msingi. Maana yake kwamba wakati wanazindika nyumba, kuna baadhi ya watu ama anachinja mbuzi, ama anachinja ng'ombe,
ama anazindika. Kuna watu wengine wanalaza watu. Unakuta mtu kwa namna ya kichawi amelazwa kwenye madhabahu ya ujinga. Yaani unalazwa alafu pananuiziwa madhabahu uwe mjinga tu, au madhabahu ya kuchelewa. Wewe ni wa kuchelewa tu. Hata kama iweje, jamani, nilitakiwa kuandika barua ya maombi ila nimechelewa. Jamani, nilitakiwa kumwahi mjomba, nimechelewa. Jamani, nilitakiwa nimwambie baba wakati, nimechelewa. Nisikilize vizuri. Unaniona mimi hapa, siko na wewe siku zote. Sio kwamba siku zote mimi na wewe tutakaa hivi kama tunavyokaa. Sio hivyo. Hatukuanza hivi. Tulikuwa 3, tulikuwa 4, tulikuwa 5, tukawa 7. Kulikuwepo na wengine ambao nilikuwa karibu na wao kuliko wewe. Kila nyakati zinapokwenda, Mungu huleta mambo. Wakati na bahati huwapata wote. Mungu hawezi kuruhusu kabisa wewe ufe bila kupata wakati wako. Sio wenye mbio washindao katika michezo, sio wenye akili wapatao chakula, lakini wakati na bahati huwapata wote. Huu ni wakati wako na huu ni bahati yako. Ni juu yako utakavyoitumia sasa. Narudia tena, huu ni wakati wako na hii ni bahati yako. Ni juu yako utakavyoitumia. Nikwambie jambo, Mungu akitaka kumbariki mtu hakupi pesa. Mungu analeta baraka, na baraka inafungua fursa. Utakavyoitumia hiyo fursa ni wewe mwenyewe. Wenzako hawakuwa kama wewe. Wenzako walipopata nafasi ya baraka wakasema hivi, sikuachii mpaka unibariki. Pamoja na maelezo yako mazuri, sikuachii mpaka unibariki. Pamoja na unavyoonekana, sikuachii mpaka unibariki. Kwa hiyo kuna watu wengine kabisa yuko hapa na yuko sehemu nyingine. Narudia tena, uko hapa na uko sehemu nyingine. Mungu, hebu nisikilize vizuri kidogo nikwambie jambo moja. Hebu sema amen, amen. Mungu amembariki kila mtu. Hebu sema tena hayo. Mungu, rudia tena. Mungu amembariki kila. Mungu hajambariki tu mtu mmoja. Kila mtu amebarikiwa kwa namna yake. Liko eneo la maisha yako ambalo limebarikiwa kuliko mimi. Mimi nina eneo la maisha yangu ambalo nimebarikiwa kuliko wewe. Kila mtu analo eneo ambalo limebarikiwa. Sikiliza vizuri. Na eneo hilo ambalo limebarikiwa ndiyo Mungu amelitengeneza kwako wewe, likupe nyumba, likupe kazi, usomeshe watoto, ung'ae, uwe na maisha mazuri. Lipo eneo. Pigie Mungu makofi. Nikupe mfano. Sikiliza vizuri. Nikupe mfano. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Amefariki Rais Magufuli, Mungu akafungua mlango kikatiba kwa sababu yeye ndio mwenyekiti, ndio makamu wa rais, akawa rais. Amekuwa rais, ni mkuu wa majeshi, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania, ni mkuu wa nchi. Ina maana kama ana mume naye kapatia hapa hapa. Kama ana watoto wamepatia hapa hapa. Kama ana wajukuu wamepatia hapa hapa. Ina maana mume, watoto, wajukuu, kupenya kwao kulikuwa kumejificha kwa mama yao. Unanielewa eh? Umenielewa eh? Ina maana kupenya kwao. Mungu anaficha upenyo wako kwa mtu. Kuna wakati mwingine hautapenya wewe. Kuna mtu ambaye ana uhusiano na wewe kwa karibu. Mtu ambaye ni wa kwako, akienda umeenda. Narudi, unanielewa? Akienda umeenda. Sio kwamba utaenda wewe, akienda unaenda. Na ndio maana kwenye maisha wakati mwingine unawategemeza watu wengine. Wakati mwingine unasema kwa ninavyoona mimi mwenyewe hili pango siwezi kulitoboa, lakini Mama Sarehe anaweza kulitoboa. Ninavyomuona Mama Sarehe ana nguvu ya kuvunja ukuta. Na Mama Sarehe ni ndugu yangu, akipenya nimepenya. Wacha mimi nimtegemeze Mama Sarehe. Wacha nimshikilie yeye apenye. Akipenya yeye atanivuta mimi nije kwake kwa jina Yesu. Nasema penya! Nimetoa mfano huo. Kwa mfano mwingine ambao nataka kuelezea kwa mfano. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa anahubiri pahali. Viwete wanatembea, viziwi wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka. Akapita mama mmoja tu. Akamwangalia huyu Yesu. Kama akapita akamwangalia huyu Yesu. Kakaanza kujisikia, angekuwa mwanangu huyu. Basi
Kakatafakari, baadaye kakamwambia Yesu, limebarikiwa tumbo lililokuzaa na kifua ulichonyonya. Alafu akaondoka. Kwa hiyo kumbe kuna matumbo yaliyobarikiwa yazae watoto wa aina ya Yesu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine ustawi wa maisha yako uko kwa watoto. Ina maana yule aliyemzaa Yesu mpaka leo watu wanamuomba Mama Maria. Yule aliyekumzaa Yesu tu mpaka leo watu wanamuomba Mama Maria, mama mtakatifu wa Mungu, utuombee. Mpaka tunaomba sala yetu, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Yaani kile kitendo cha kuzaa, akazaa, yaani tumbo lake likabeba likazaa Yesu, tayari amebarikiwa. Ina maana wewe kuna wakati mwingine sio kwamba unaweza kupenya mwenyewe. Kuna wakati mwingine baraka yako imewekwa kwenye tumbo lako. Uliyemzaa, yule binti uliyemzaa, yule kaka uliyemzaa, bila kujalisha umemzaaje. Kwa sababu Yesu amezaliwa, hata yule baba yake siye. Alafu wewe unalalamika tu kwamba mimi mchungaji, kweli unasema naweza kuzaa mtoto akawa baraka, wakati hata baba yake siye. Hata Yesu baba yake siye. Hakuna ajali ya ukiuzazi kwamba unajua mchungaji, kwenye kutangatanga kule nilipata ajali nikapata mtoto. Kila mtoto anayepatikana ni mpango wa Mungu, na Mungu anataka mtoto aende vizuri. Ninaamuru baraka yako ionekane kwa mwanao kwa jina la Yesu. Naamuru baraka yako ionekane kwa mwanao kwa jina la Yesu. Lakini hakujua itakuwa hivyo. Alipozaa mwanzo alikuwa anahangaika na mtoto anahangaikia mpeleke shule, anahangaikia. Kumbe ndiye ana process muujiza wake. Kumbe ndiye ana process utulivu wake. Wengine baraka zao ziko kwenye matumbo yao ya uzazi. Na ndio maana watu wa namna hiyo ambao baraka zao ziko kwenye matumbo yao ya uzazi wana mahusiano mabaya sana kwenye maisha. Shetani akiwaangalia anamwona huyu mama kupenya kwake, kutajirika kwake, nyumba yake, magari yake, utajiri wake, furaha yake, baraka zake zimekaa kwa watoto. Na ndio maana unazaa kwa shida hujawahi kuona. Ukitungwa mimba ni kulala na kutapika mpaka unakaribia kujifungua. Kwa nini? Ni kwa sababu kale katoto hakatakiwi. Mashetani wanapoona wanasema huyu mtu atakayezaliwa atakuwa hatari, tutafute namna ya kumteketeza kabla hajazaliwa. Lakini Mungu naye akikuhifadhia jambo haliwezi kuoza, anatunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninaamuru mwanao atunzwe kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Amezaa tu. Anapokuwa amezaa tu basi mambo yamekwenda. Huyu mama ni wa kawaida, ila yeye hajui. Anashangaa, mwanae anaanza kupanda. Baadaye mama anasema, mama sasa wewe subiri tu, kaa tu wewe mama. Anielewa Kwa baraka yake kwenye tumbo. Kuna wengine baraka yake kwenye kinywa chake. Yaani Mungu alipokuumba, baraka yako akaweka kwenye kinywa chako. Kinywa tu. Ukiongea na mtu, unavyoongea. Mwendelezo ni kwamba tumeshaweka sisi maono Bwana. Na yeyote anayeingia kuja kuwa kiongozi uruhusiwi kufanya mambo yako. Nilisema mimi bungeni kuna siku tutapata chizi mmoja ana mambo yake tu. Akapata chizi mmoja hivi. Si tumeshamkabidhi kila kitu. Hakuna hatari kubwa kama kumkabidhi mwenda wazimu shoka sokoni. Kwa hiyo Afrika ina resources nyingi, hatuwezi kuzitumia. Na kwa nini hatuwezi kuzitumia? Sio kwa sababu ya ubaya wa mtu, kwa sababu hakuna maono. Sasa rais anapoingia madarakani, si amepigiwa kampeni na watu, anataka waonyeshe wale watu kwamba yeye ni mpiga kazi, lakini muda alionao ni miaka 5 tu. Kwa hiyo inabidi afanye vitu ambavyo vitawaonyesha wananchi kwamba ni mchapa kazi. Kwa sababu maendeleo ya muda mrefu yanahitaji muda mrefu.
Kwa hiyo inabidi aingie naye na haraka haraka, anaingia na haraka haraka. Mwinyi ana miaka yake 10 anaelekea huko. Huyo vizuri, anafanya vizuri kuelekea huko. Baadaye anamaliza miaka yake 10. Anaingia Mkapa. Anageuka hivi Mkapa. Na anakwenda kwa kasi alikotokea Mwinyi. Huyo anafika hapa. Amefanya maendeleo kabisa. Ila ameachana na vyote vilivyokuwa vya nini? Vya Mwinyi. Anaingia rafiki yangu JK. Anageuka kushoto. Na yeye miaka 10 huyo upande wake, na anaelekea upande wake. Anaingia JPM na yeye huyo. Anaingia mwingine huyo. Ataingia wa 7, wa 8, wa 9. Huyu kila mtu anasepa kivyake. Kwa hiyo unakuta mko pale pale, mlienda hivi mkarudi hivi, mlienda hivi mkarudi hivi, mlienda hivi mkarudi hivi.